hata kama mboa mtayaweza. Shehia yako na Kati FM. Shehia yako na Kati FM. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa 91.5 Kati FM Radio, tukikutangazia kutoka binguni wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Nikukaribishi katika kipindi chako ukipendacho Shehia yako, kipindi ambacho kinakujia kila siku muda kama huu. Utakuwa na mimi Hamisi Saidi Hamisi, ukipenda nite Zahabu. Ungana na mimi katika kutoa kero mbali mbali ambazo zipo huko katika Shehia yako. Utapata fursa ya kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi, yani SMS, na uniambie katika Shehia yako huko kuna kero gani ambayo jamii ambayo ipo huko inakumbana nayo. Nami ni viongozi husika watakuwa wanazisikiliza hizo kero na kuweza kuzipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo. Ninachokiamini, viongozi wetu ni wasikivu sana. Hawapendi wananchi wao wapate tabu. Yawezekana kero haijajulikana, lakini imekuwa tatizo kubwa kwa jamii. Fursa ni yako sasa kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi. Huyu anasema habari hapo studio. Hapa kwema sana, kero yangu gari za binguni. Ukipanda hazifiki mpaka hospitali, zinafika posta. Konda anakushusha, anakupandisha kwenye gari nyingine bai mtoto wa kutokea binguni. Nikushukuru sana mtoto wa kutokea binguni. Na hilo ni kweli, hilo limekuwa ni kero, na si kwa daladala tu za binguni, hata kuna daladala za maeneo mbali mbali katika visiwa hivi vya Unguja, na hata sijui kule kwa upande wa Pemba vimekuwa na tabia hizo. Lakini kama konda ama dereva unanisikia, si busara sana, mfikishe yule ambayo unamhudumia, yani abiria, sehemu ambayo inastahiki. Na vyombo vile ambavyo vinahusika ni vyema kuangalia, jeshi la polisi au wale wenye zamana ya barabara pale, waangalie swala hili. Hiyo imekuwa ni kero kubwa sana. Nikushukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kati. Naamini unakifuatilia vizuri kipindi chako upendwa cha Shehia yako, ili kuweza kusikia kero mbali mbali ambazo zipo katika maeneo mbali mbali ama shehia mbali mbali katika wilaya hii, ili uweze kuwa amuru wafuasi wako au wafanyakazi wako kuweza kutatua kero hizo. Naamini wewe ni msikivu sana kwa wananchi. Pia nikushukuru sana mkuu wa wilaya, wilaya hii ya Kati na hata wilaya zile nyingine. Naamini kama watakuwa wanafuatilia hichi kipindi na wakisikia kero, watakuwa wepesi sana kufuatilia kero hizo ambazo wanazitoa wananchi. Nikushukuru sana pia RC, yani mkuu wa mkoa huu wa Kusini Unguja, Ayub Muhammad Mahmud, jembe hilo, mchapakazi. Naamini naye atakuwa anasikiliza hichi pindi lako pendwa kero. Naamini na yeye kama atakuwa anasikia hizo kero ambazo zinatumwa ama zinasemwa na wasikilizaji, ataweza kuamuru wafanyakazi ama watendaji wake kuweza kuzifanyia kazi
ili wananchi waweze kuondokana na kero hizo. Hivyo ni kusihi tu wewe ambaye unaitegea sikio 91.5 Kat FM Radio, piga simu ama tuma SMS kupitia namba hizi na uweze kueleza kero yako ambayo ipo katika jamii huko. Ningependelea sana ukaleta kero ambayo inaizunguka jamii. Sitopendelea sana kero kwa fulani kanisema ama hivi, yani kero zile zako binafsi tu za nyumbani ambazo unaweza hata yule ambaye anakufanyia tu ukamwambia na mkayamaliza. Sitopendelea sana uziwasilishi hapa. Ningependelea kero zile ambazo jamii nzima inakumbana nazo zile kero.